Sagala kunyo nyamu na Uganda inalwa ndi wano. Ndi wano lwa timu chairman Toyota. Nemu kwanda kwa ngeanja gali obwe magi. Muhoozi final ugaba. Yeah. Temole tebya politics vya mwano. Oyo nonsense wa mutuwa lili. Eji wanya wanya South Africa butamanya. Butawula anti kuno kunyumirwa, kuno kukola, kuno kutegeera, kuno kwetegereza. Bolo ni bafala banga besaba, katokia kuhibo, njia kuhibi na Muhoozi, tumbavu. Tumbavu. Bumbavu liwa kwano wangu, liwa kwano wangu. Mubagame ngeida kuhiba yo. Kwangi ni demeli yangi nga timu chea mani, you know. Uganda inoke na maso. Uganda kena koma kubwe. Ne tuwe somese, tutegeye. Mube mitiwe kwe kuwagiza. Muno mnimo wa UPC, mnimo wa DP, mnimo wa NUP, mnimo ni mwena. Mulekela utisa tisabachari wa muruwa mateka kumbela. Akirizganya na mepovu gara takiriza kwa manyi kwa kwa mbea manyi makalusava nyigira neze mumizi kwa nyege nyege nyibira ni jeno bansawa bansawa abani bansawa waniko mkono abate bansawa waniko mkono Bafala baki ya kupeji ya ngemumbu ya musina kuwela kubadhe ya Muhoozi. My friend, nakola kujoga, siku joge kwa. Nakola kuwa wadembe, siku marakochi. Ate kwa roza, kutunja kwe simba, o si chavi agale, kari kachai kaguamu. Ni celebrity. Ni mwana Uganda. Mkona chie, mkona chie? Chie, njagara. Mwelekela wa kweti, satisa, wachari ba. Katole ya teke keiteke kejitua sanga oo Neri ndewe ya kene jikolachi Mulekela oo kumanyira bantwe, manyira bantwe, musima nyadisa ndara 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 Stop it! Mulekela hako wazete mumanyira manyira fara valia barala Zizi wa Uganda ni wa Congo Ni wa Burundi Ni wa Uganda Ni wa Kenya ni Tanzania Zizani mwenyivu, chwa nilau kimba kundimi. Tonyumiza kama oncha za mwezo nawe, kombo. Tondarami njumizeni. Chizikiza, chijanja wana shitanga ala. Only light can heal the darkness. Na hika kati mwebachari iba, mwagala kulete tima wali tima. Mutu isatisa everybody. Mukapane. Bachariba ni bakolechi Bakampane Kutone ya leto Muda liye tano mwikola chi Ulitako Tonyi iga Nami ni mtu Ulangu ujoga Tese mkoleti Nemu uzikize njongere mku Kukubanga ba YouTube Kwa kena bitu wala Eze ni champion man Bampare njiroba Ngomu dali Edogo inezi nyiga Njimi le miyaka meka Mwaga antambi mula umu Mwaga antambi mulu mino Batabido baba wa Nema demoni baba wa Nama South Africa baba wa Ndeo kumori mazikine ya gana imberenga ye you know Nse mwuzikia mkisiroke mumanyira kwenye mteka mbasketi za mwebu Temondano gayo Ata yakala mwiziku wako na toda Ata yakala mwiziku wako na toko na chi Toda Because nse ni pharmacy Ntunda ndagala kwenye ati uruguto runu manoto wa ndagali ya chi Iyo uruguto Mwakabili tutunia kuwagira you people Tanzania tebabi manyi, Congo tebabi manyi, Burundi tebabi manyi, yogende bingi neje ala musigale, oyo omwaka.
Kube mwenteke yo kumbuli na bantu. Muka Chameleon kako. Kwebe na tata ulu na enako yezu ujia kakazi. Muzijia kaka kama yu wala kusura ufano kwa mami musijia kena South Africa. Ngena yo. Atena chii.